kufuatia tukio la mtoto mlemavu aitwaye Elisha Emmanuel mwenye umri wa miaka 12 ambaye alitelekezwa na mama yake mzazi kwenye hospitali ya Tengeru, wilaya ya Rumeru mkoani Arusha, na Gadi TV kuonyesha mazingira hatarishi anayoishi mtoto huyo akiwa na baba yake. Hatimaye watazamaji wa Gadi TV wamejenga nyumba kwa ajili ya kumwezesha mtoto huyo aishi sehemu salama. Ikumbukwe kuwa hivi karibuni baba mzazi wa mtoto huyo akizungumza na Gadi TV alieleza kuwa mke wake alimtelekezea mtoto huyo akiwa na umri wa miezi 2 na kuagiza kuwa auawe kwa kuwa sio mtoto aliyetarajia kumzaa. Aidha, familia ya mtoto huyo imetoa shukrani kwa watazamaji wa Gadi TV kwa msaada na michango yao walioituma kupitia nambari ya simu ya baba mzazi wa mtoto huyo na kufanikisha kufikia hatua za mwisho za ujenzi wa nyumba hiyo. Hii ni Gadi TV. Jina langu ni Aisa Msuya. Awali mazingira yalikuwaje? Mazingira kweli yalikuwa mabovu. Kuangalia ule mtoto ama pengine hata mahali anapolala, kweli hapo ilikuwa ni changamoto kwa sababu ukweli sio vizuri na kwa afya ya watoto sio vema. Lakini sasa hivi naona inaendelea vizuri. Tutamlea mtoto vizuri na atalala vizuri na atakula vizuri na atakaa vizuri. Uliwahi kutegemea kwamba nyumba kama hii ambayo imejengwa itajengwa katika eneo lako? Singetegemea. Maono yako yalikuwa ni yapi? Nilikuwa na maono kwamba Mungu hatatuacha bure. Maana Watanzania wapo wenye nguvu na afya. Unamwambia nini sasa yule mwanamke ambaye alimtelekeza huyu mjukuu wako na leo hii msaada kama huu umetokea? Namwambia kweli hapo alipo ajifunze na ajue kwamba alifanya makosa mbele za Mungu, akamtegeleza hapo, akamwacha, akasema lauda atakufa, lakini atakufa, neema ya Mungu yupo. Yeye ni yeye mwenye hasara hapo alipo. Ajifunze kwamba kumwacha mtoto kama huyu sio vema. Amefanya kosa kwa Mungu sana. Majina naitwa Judika Michael Isanja. Mimi ni fundi na shughulika kwa utengenezaji wa hii nyumba ya ndugu yetu Emmanuel. Kwanza nawashukuru sana Watanzania wote kwa msaada ambao umetoa, lakini pia nashukuru Gadi TV kwa kurusha changamoto hii ambayo ilikuwepo kwa ndugu yetu ambaye alikuwa na mtoto ambaye mtoto wake ni mlemavu na alikuwa na mke na mwanamke akamkimbia kwa ajili ya lile tatizo. Kwa kweli nawashukuruni sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Huyu mtoto amekaa zaidi ya miaka 13, anakaaga tu. Saa nyingine ana hata mtu wa kumsaidia kumbeba hapo aliko, analala kitandani. Lakini sijui mdogo wangu alifanyaje, Mwenyezi Mungu akamsaidia. Hayo yote yametokea. Kwa sababu watu wetu tukasema ni yeye mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu amemuongoza mpaka yote yametokea. Tunashukuru kwa wale umsaidia mpaka mkaonekanika kwenye mji, kwa sababu mlikuwa mjui mahali hapa, lakini mmeweza kufika, mmeongozwa, mmefika na mmemsaidia jengo kama hili limeonekanika. Jamani, nyumba aliyokuwa anaishi yule kijana na huyo mtoto ni nyumba hapa, lakini huyo kijana amepitia mazingira magumu. Maana kwanza mwanamke mwenyewe aliyemwacha huyo mtoto aliondoka na hajagi kurudi tena amfuate tena huyo mtoto. Jamii natakiwa ukiza mtoto wako ambaye ni mlemavu, kwa mama kama sisi tusimuache, tumlee, maana Mungu amempa uhai. Tatizo lake ni ule ulemavu ambao hawezi kutembea. Lakini sasa sisi wamama saa nyingine tunakuwa na akili za kujisahau. Unamwacha yule mtoto kama vile ni mtu ambaye ameshakufa, na wakati bado ule wa uhai Mwenyezi Mungu upo. Kwa kweli tunawashukuruni sana kwa kutusaidia yule mtoto.